Karibu sana ndugu mtazamaji kwa episode ya leo. Na mafundisho ya leo ni mafundisho juu ya dhambi. Leo tunajifunza mafundisho juu ya dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Wanajiulizanga dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Yeah? Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. B. Dhambi ni kukosa haki. Dhambi ni kukosa haki. Si, kila tendo lisilo tokalo katika imani ni dhambi. Kila tendo lisitokalo katika imani ni dhambi. Di, ajuaye kutenda mema wala hayatendi kwake huyo ni dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini swali ya leo? Jibu. A, dhambi ni uasi. Utapata maneno haya katika kitabu ya Yohana wa kwanza, sura ya 3 mstari wa 4, ama Waebrania sura ya 2 mstari wa 2, ama Mark sura ya 15 mstari wa 28. Dhambi ni kukosa haki, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, ama Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Si, cha, kila tendo lisilo tokalo katika imani dhambi. Kila tendo lisilo tokalo katika imani ni dhambi. Warumi sura ya 14 mstari wa 23, ama Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Ajuaye kutenda mema wala hayatendi kwake huyo ni dhambi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 17, ama Kumbukumbu sura ya 22 mstari wa kwanza kufikia mstari wa 4. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Dhambi ni kukosa haki. Kila tendo lisilo tokalo katika imani ni dhambi. Ajuaye kutenda mema wala hayatendi kwake huyo ni dhambi. Asante sana ndugu mtazamaji. Kumbuka uweze kusubscribe na kusupport my channel. Thank you.